President Uhuru Kenyatta is to embark on a countrywide tour to unveil new projects and inspect ongoing projects. State House spokesman Kanze Dena says the tour is in line with the promise made by Uhuru on Sunday when he presided over Akorino annual general meeting cum prayers at the Moi International Complex. Kanze also denied there being division in the presidency. La kutarajiwa ni kwamba utaona rais akizindua miradi mbalimbali na kutembelea pia miradi mbalimbali. Manake anasema kwamba yeye anataka kuona kwamba maisha ya Mkenya yameweza kuwa ya afadhali kupitia miradi. Wakati umefika sasa wakuweza kufahamu ya kwamba maswala ya siasa hayataweza kupewa kipaumbele. Maendeleo na umoja wa Kenya ndiyo maswala ambayo anataka kushughulikiwa.